Kivu Times. Habari tutasaidia vitu vingi. Tunasaidia mapikipiki kutokuharibika, magari, mabajaji. Yaani hapa kabisa wakaji wakasenga na upa nzima. Tunafurahi sana kupata barabara. Mgini nzuri kama na hii. Hawezi kukosa barabara. Hapo kabisa tunashukuru na tunashukuru leta yetu wa Kongo. Kujengea barabara. Hapo pikipiki zetu, na ole mwanangu bwana idea kuuza pikipiki, anaweza kauza kesho. Jua nini, ashaona barabara shakuwa mzuri, shakuwa barabara, pikipiki hazitari vitaharibika tena. Kivu Times, Kivu Times.